Wow. Jesus is not in the grave. Behold, he is resurrected. Siku ya leo, wapendwa wasikilizaji wangu, popote mnaponisikia, popote mnapotazama katika YouTube, katika Facebook ama Instagram, nataka kutangaza ya kwamba leo tuna ujumbe moto moto. Maana tuna mgeni ambaye ni mashuhuri na amepakwa mavuta kwa kuleta ujumbe kwa live telecast katika Facebook. Pokea ujumbe wetu na mleta mchungaji Duncan Mutua, amebarikiwa na Mungu kutoka katika kanisa la Christ Lion of Judah Embassy. Karibu sana mchungaji. Asante. Emaji. Mungu akubariki. Majina ni vile umesikia, Duncan, Pastor Duncan Mutua Nyolo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nina jamii, nimemwona Bwana, Bwana amenilinda, jamii yangu amelinda watoto wangu. Nimeona Bwana akiinua kazi zangu, ninamtukusia yeye maana ameweka ushuhuda. Anasema aliye na ushuhuda humridima. Aliye na asiye na ushuhuda anaweza kashuhudia nini? Mimi ameniweka ushuhuda ndani ya maisha yangu. Bwana asipewe sifa. Mimi sikukilia mahali bani kwa maana Bwana amenilinda na nimemwona Bwana katika wiki. Haleluya, Bwana asipewe sifa. Nataka tukabati kuangalia kuhusu nyumba. Haleluya, nimesikia mchungaji mmoja akishuhudia Bwana asipoijenga nyumba, wale ambao wanajenga nyumba wanaweza wakafanya kazi ya bure. Hii jengo ambayo tunaishi, hii jengo ambayo imesema siku hii ya leo, kuna katapila iliyoweka ikaweka misingi mpaka chini ikafikia mawe ya chini ndio ili jengo lipate kusimama. So sisi ambao tunaitwa kanisa la Bwana, sisi ambao tunaitwa hekalu la Bwana, tumesimama wapi? Ni wapi tumesimama? So nataka tukapate kuliangalia neno la Bwana. Tumesimama wapi ambao tumeitwa kanisa la Bwana, ambao tumeitwa makuhani wa Bwana, ambao tumeitwa washirika pamoja na Bwana? Sisi tumesimama wapi? Na ikiwa tumesimama, na ikiwa tumejengwa na Bwana, Bwana ameweka nini ndani ya ili jengo? So kichwa cha ujumbe ni kanisa la Bwana. Haleluya, kwa Bwana apewe sifa. Kichwa cha ujumbe ni kanisa la Bwana. Tunaenda kusoma First Corinthians. Wakorintho wa kwanza 3. Mstari wa 16. Neno linasema hivi: amujui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Bwana asifiwe sifa. Neno anasema amujui ya kuwa kuna watu ambao wananitazama, whatever you are, kuna watu ambao wananisikiza. Bwana anataka kuongea kuhusu hekalu lake. Bwana asifiwe sifa. Ni kwa maana watu wengi wanadhania kwamba hizi mjengo, kwa maana hizi mjengo ambao tunashiriki pamoja, wanadhania hiyo ndio kao la Bwana. Hapana. Lakini Bwana hapa anatuambia amjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sifa. So anataka, Bwana anataka kutufunza siku hii ya leo, ama Bwana anataka kuongea na maisha yako ambao unanisikiza siku hii ya leo, ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sifa. Haleluya. So ikiwa Bwana ni hekalu la Roho Mtakatifu, haleluya, Bwana asifiwe sifa. Ni kwa maana siku ya leo uongo umeshawaingia wanaodamu. Ni kwa ajili ya hii corona ambao hii tauni ambao ni corona imepita. Bwana asifiwe sifa. So basi Bwana ametuambia nyinyi mmekuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nitarudia andiko la Bwana, anasema amujui ya kuwa umekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Verse 17. Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Bwana asifiwe sifa. So hii inatuonyesha makao yetu ambao hii mwili. Bwana asifiwe sifa. Hapa ndipo Mungu amepanda makao yetu. Mungu amepanda makao yake kuwa ni makao yetu. Bwana asifiwe sifa. Wewe dada unayenishikiza, mtumishi wa makao ya Mungu. Bwana asifiwe sifa. Mungu akitaka kuongea na ulimwengu, kwa maana wewe ni makao, anaangalia yangu
anakuja wapi? Anaona kuna kuhani amesimama mji wa pipeline. Anaenda kwa huyo kuhani kwa maana ni kwa maana yeye ni hekalu la Bwana. Anamtumia, anaongea kupitia yule kinywa cha yule kuhani. Anaongea na wanadamu. Wanadamu wanapata kubona. Wanapata suluhu. Kwa nini sababu wesiba? So anatuambia amjue ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kumbe mwili wangu, huyo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako ni mtakatifu. Bwana sasa wewe sifa. 17 tarudia Bwana anasema kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu Bwana sasa wewe sifa. Haleluya. Bwana anaongea kuhusu jengo. Tuna jengo, tulijenga jengo. Tuna mahali pa kuabudia Bwana. Kuna mahali kuhani ametengeneza jukwaa. Bwana sasa wewe sifa. Ambapo tunapeleka sadaka zetu. Bwana sasa wewe sifa. Lakini Bwana ametuambia amjue ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambao ni nyinyi. Bwana sasa wewe sifa. Mwili huyu mwili Bwana sasa wewe sifa. Huyu mwili ni yaani ni makao ya Mungu, mbingu ya Mungu. Mungu ameweka mbingu yake maana mahali Mungu ako, hapo ndio penye mbingu ya. Haleluya. So Mungu atuambia atakayeharibu hekalu, Mungu atamharibu. So kila utaangalia kwa maisha yako, maisha hii ya wokovu. Angalia wewe usikaharibu hekalu la Bwana. Haribu makao ya Bwana. Kwa nini sababu wewe si? Haleluya. Maana yule atakayeharibu makao ya Bwana, Mungu atamharibu. Yule atakayeharibu hekalu la Bwana, Mungu ataharibu. Yule atakayeharibu nyumba ya Bwana, Mungu atamharibu mtu huyo. Bwana sababu wewe sima, Bwana sababu wewe sima kanisa la Bwana. Amen. Nataka tukimbie kwa haraka tukaangalie neno lingine. Hapo mbele chapter 6 wa Korintho, kwa kwanza chapter 6 verse 19. Linatia nguvu lile neno tumesema. Neno anasema hivi, "Amjue ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe." Kwa sababu ya sifa, yaani nyinyi si wenyewe, watu wa watu ndio mimi. Hii huyo mwili mliyepewa na Mungu ni mimi, na huyo mwili wangu. Lakini Mungu anatuambia siku hii ya leo amuje ya kuwa mwili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu nyinyi. Kwa sababu ya sifa, Baba anatuambia atakayeharibu kwa mwalimu, kwa sababu usima ili usialibiwe na Mungu pamoja na nyumba yako, pamoja na kizazi chako. Angalia uweke hekalu la Bwana, uweke hekalu la Bwana, nyumba ya Bwana iwe takatifu, ambao ni wewe, ambao ni makao ya Bwana. Kwa sababu usiva kanisa la Bwana. Amen. Tutakimbia tena tuangalie mtu ambaye anaitwa Petro. Tukisoma Matthew chapter 16 verse 18, tusikie Mungu anasema nini kuhusu nyumba yake. Neno la Bwana linasema hivi. Nitaanzia 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi. Akawauliza wanafunzi wake, akasema, "Watu unena kwamba unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?" Wakasema, "Wengine unena Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine au mmoja wapo wa manabii." 15. Akawaambia, "Nani mwanena mimi kuwa ni nani?" Simon Petro akajibu, "Wewe ndiwe wa Mungu aliye hai." Yesu akajibu akamwambia, "Eli wewe Simon Barayona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa ili bali Baba wangu aliye mbinguni." Bwana sababu sifa. Haleluya. Yes, maana Yesu alienda Kaisaria. Hapa kuna mambo Yesu anataka kufunza wanafunzi wake. Hapa kuna jambo Yesu anataka kutufunza. Yule ambao unasikiza, Bwana sababu sifa. Kuna jambo Mungu anataka kukufunza wewe ambao ni hekalu la Bwana. Bwana sababu sifa. Maana Yesu alienda kuhubiri pande za Kaisaria. Bwana sababu sifa. Alikuwa na wanafunzi wake. Alitaka kujua kwa undani. Hawa watu nimekuwa nikutukitembea pamoja. Hawa watu tumekuwa tukiinjili pamoja. Hawa watu tumekuwa tukiponya pamoja. Tumefungua pamoja. Hawa watu wanasema mimi ni nani? Bwana sababu wewe sifa. Haleluya. Ni swali aliwauliza wanafunzi wake. Andrea alikuwa mahali pale. Ninaona Andrea akijibu akisema, "Wewe ni mmoja wa manabii." Bwana sababu wewe sifa. Licha kuwa anijibu swali lakini hakujibu kwa usahihi. Bwana sababu wewe sifa. Ninamwona mtumishi mwingine akisema, "Wewe ni Yohana Mbatizaji." Yohana Mbatizaji wale waliamini
waliaminia pana utawala kule Yohana watu waliaminia sana Yohana mbatizaji kwa maana kupitia Yohana mbatizaji watu walipata suluhu kwa Yesu wa Simba ndipo sasa wananjibu wewe ni Yohana mbatizaji licha Yesu akua Yohana mbatizaji alibatiza katika roho kwa Yesu wa Simba lakini hapa kuna neno ambao anataka kuwasikisha wanafunzi wake hapa kuna neno Yesu ana siku ya leo anataka atusikishe siku hii ya leo kwa Yesu wa Simba haleluya kwa Yesu wa Simba wengine wakanjibu wanasema wewe ni mmoja wa nabii Elia Parisa boyo sifa. Hey amen kwa nusu boyo kanisa la Bwana. Haleluya wewe unayenisafisha unayenisikia kwa nusu boyo sifa. Amen. Maana akangeukia Petro. Akamwambia Petro na Petro wewe unasema mimi ni nani? Kwa nusu boyo sifa. Akasema wewe ni mwana Yesu mwana wa Mungu uliye hai. Kwa nusu boyo sifa. Yesu imagine kuna neno kubwa Petro anamjibu Yesu. Haleluya. Yesu anamgeukia Petro na wewe Petro wewe Petro wewe sio wewe umejifunulia ni umefunuliwa na Roho Mtakatifu Roho wa Mungu kwa Yesu wa Simba unjibu kwa verse 18 nataka usikize kanisa la Bwana ama wewe unayenitazama verse 18 maandiko nasema Yesu alipomgeukia Petro anamwambia nami nakuambia kwa Yesu wa Simba wewe unayenisikiza Bwana na mimi nakuambia kwa Yesu wa Simba tunaongea kuhusu hekalu la Bwana kwa Yesu wa Simba tunaongea nyumba ya Bwana wewe ni nyumba ya Bwana Bwana asipoijenga wanaojenga hii nyumba wanaso akachesha shabure bwana sababu wa Simba sisi tumekesha na kwa maana sisi ni nyumba ya Bwana bwana sababu wa Simba tumekesha watu wamekesha kwa maana tumejengwa kwa misingi ya Bwana bwana sababu wa Simba ndipo Samuel Daudi anawaambia kusema Daudi kitabu cha Psalms 118 verse 22 haleluya wale waliokataa jiwe haleluya wale waliokataa wale waasi walikataa jiwe ambao ni jiwe la pembeni bwana sababu wa Simba kumbe Yesu ni jiwe la pembeni haleluya bwana sababu wa Simba so anataka kutueleza kuhusu kanisa hili ili ambao anaongea siku ya leo hekalu lile limejengwa wapi maandiko nasema akamongeukea Petro verse 18 nasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro bwana sababu wa Simba akamwambia juu ya mwamba huu haleluya bwana sababu wa Simba hapa Petro anambia juu ya mwamba Yesu anaona Yesu anangusa yana anamgusa juu ya mwamba ambao Yesu mwamba ni Yesu Kristo ama Petro juu ya mwamba huu nitakujenga haleluya nitakujenga na milango ya kuzimu haitaweza bwana sababu wa Simba malango ya kusimu haitaweza uzao wako haitaweza biashara yako malango ya kusimu haitaweza ijira ambayo nimekupatia wewe so alimwambia Petro nimeshaa kunjenga mimi ni mwamba sawa wewe ni tumawe kidogo kusoma Yohana chapter 1 verse 42 unaweza kusoma kwa haraka mtu wa Mungu bado sababu usiba ndio usikie sisi ni akina nani sisi ni mawe kidogo sisi tumejengwa na Bwana sisi tumekalia mwamba ambao ni mwamba Yesu Kristo bado sababu usiba sisi ni mawe kidogo Yesu akamwambia Petro na mgeukea Petro wewe ni mawe kidogo wewe kwa nusu sababu ya Simba. Haleluya. So kwa nusu sababu ya Simba. Nataka usome mtu wa Mungu. John 1:42. Pastor Kitonga. Nisikie ufunuo wa John 1:17. Akampeleka kwa Yesu naye Yesu akamtazama. Akampeleka kwa Yesu naye Yesu akamtazama. Akasema wewe usimioni mwana wa Yohana nawe utaitwa Kefa tafsiri yake Petero au jiwe bwana sababu wa Simba haleluya kumbe mimi ni jiwe haleluya mimi ni jiwe Yesu alimgeukia au kufunuliwa mwili na damu sio mwili na damu umefunua lakini roho wa Mungu aliye ndani yako so Petro kuanzia siku ya leo wewe ni mawe wewe ni Kefa tafsiri yako wewe ni mawe kidogo na nimekunjenga juu ya mwamba milango ya kuzimu haitakuweza magonjwa hayatakuweza kwa sababu ya Simba watu wa Mungu makuhani wa Mungu maana mnanitazama tumejengwa juu ya mwamba kwa sababu ya Simba nyinyi ni mawe kidogo kwa sababu ya Simba galika sinapokuja licha kwa umejengwa juu ya mwamba wakati uliposema Yesu ni Bwana Yesu amekuwa mwokozi wa maisha yangu hapo ndipo ulijengwa na Bwana katika mwamba kwa sababu ya Simba so galika inapokuja haiwezi kufanya wewe ungarikike bwana sababu ya Simba kwa maana wewe ni mawe kidogo ambao umejengwa juu ya mwamba bwana sababu ya Simba Yesu akamwambia Petro haleluya bwana sababu ya Simba basi naomba unisomee kwa maana kuna vitu Petro hapa anapewa na Yesu kuna vitu Yesu anatupatia siku hii ya leo kwa maana sisi ni mawe kidogo sisi tuna uwezo wa kuamulisha bwana sababu ya Simba haleluya kuna mtu ambaye unatazama wewe hauna hofu bwana sababu kuna watu wameshapewa red card ni kwa ajili ya hii corona lakini nakwambia aliyoko kaburini siku hii ya leo ni kwa maana ameshamwambia Petro wewe nimeku
kuinua juu ya mwamba unayenitazama kuanzia siku ya leo umeinua juu ya mwamba maana wewe ni tumawe kidogo wanosha boyo si haleluya umeshapewa funguo maandiko unasema Yesu akamgeukia Petro akamwambia nimeshakupatia wewe nitakujenga nitajenga imani yako juu ya mwamba wanosha boyo si nitajenga imani yako juu ya mwamba wala milango ya kuzimu haitaweza pasa kitonga ramo katusomee Ufunuo Yohana 1:17 Nami nilipomuona nalianguka mimi. Nami nilipomuona huyo ni Yohana, ni Yohana. Kuna mambo makubwa mnataka kuongea juu ya maisha yetu. Kuhusu nyumba ya Bwana, kuhusu hekalu la Bwana. Nami nalipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu. Yes. Akasema, usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. 18. Na aliye hai nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Amen. Sabora sifa. Hapa maandiko nasema Petro, Johanna, alipo tanzama, aliyekuwa wa kwanza, aliyekuwa ni wa mwisho, alfa na omega, alianguka ni kama mtu amekufa, amshujudie kwa maana kuna mambo makubwa anaonyesha. Bwana sabora sifa. Naongea kuhusu funguo, haleluya, Bwana sabora sifa. Ni kwa maana tunamuona Petro, ambaye ni mawe kidogo, amepewa funguo. Maana tumesoma Matthew 16:18. Tumeona tumeona alipewa funguo za milango ya kuzimu kwa sababu ya sifa. So hapa Yesu anaongea kuhusu funguo, anaongea kuhusu kifunguo, ajapoa kifunguo, alipoa kifunguo. Tumeona mahali pasta Getonga mahali ametusomea amesema maandiko nasema aliyekuwa na wa kwanza na wa mwisho. Maandiko nasema aliyekuwa na ile kifunguo, kifunguo cha kuzimu na cha mauti kwa sababu ya sifa. So wewe unatazama wewe umepewa kifunguo cha mauti. So hii kifunguo ni master key bwana sababu sio unaweza ukaenda ukafungua kuzimu vitu ambavyo silifungwa kuzimu sio kafanikiwa nyumba yako kafanikiwa bwana sababu sio. Haleluya. Wazazi wako walifungwa wasio kafanikiwa wasio kumfikia Mungu wako bwana sababu sio. Lakini wewe umepewa kifunguo na Mungu siku ya leo kwa maana wewe ni mawe kidogo bwana sababu sio. Yesu akamwambia Petro nimekupatia funguo, utafungua utafungua milango ya kuzimu kwa sababu ya sifa. Hapa Johana naye anaambiwa nimepeana funguo kwa sababu ya sifa. Kuna funguo nimepeana za kuzimu na za mauti kwa sababu ya sifa. Hivi tatu ambazo zinasumbua maisha ya mwanadamu kwa sababu ya sifa. Lakini sisi ambao tuko upande wa Yesu kwa maana wewe angalia umesimama wapi ili utetewe. Kwa maana kuna funguo tumeshapewa na Bwana kwa sababu ya sifa. Paulo alienda kwa Warumi. Kwa Rumi 8:31 kwamba sinasema nini juu ya hayo. Akiwa bwana upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa nini atakuwa juu yetu? Kwa nini haiwezi kuwa juu yetu? Haiwezi kuwa juu yetu. Kwa nini sababu sifa? So wewe unayenitazama uwe na tumaini. Hata kama ndio alikuwa amekuweka alama ya kwamba wewe ndio unaishi kuuawa. Wewe hautauawa kwa maana ameshavuvuka na ameshatangaza kutoka kuzimu. Ameshaenda kuzimu kwa nini sababu sifa? Unajua shetani angalijua, angesaidia Yesu. Angesaidia kusulubishwa kwa Yesu kwa sababu ya sifa. Kwa maana naona ukisoma Matthew chapter 4 kwa sababu ya sifa. Kwa maana Yesu alipozaliwa shetani hakuwa na uhakika kama mgosi wetu amezaliwa hakuwa na uhakika kwa sababu ya sifa. So alikuwa na madharau mingi kwa maana alipotoka katika kufunga kwake miaka siku 40 night and day kwa sababu ya sifa. Haleluya. Yaani huyo ni madharau mingi, alikuwa na madharau mingi sana. Naona jambo hili limuuma Bwana Yesu Kristo kwa maana anamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu hakuwa na uhakika kama huyu ni mwana wa Mungu, hakuwa na huyu ni mfalme. Lakini kwetu sisi ni mfalme, yeye kwetu sisi ni mwamba kwa sababu ya sifa. Sisi kwetu ni mawe kidogo, tunamshibu yeye kwa sababu ya sifa. Haleluya kwa sababu ya sifa. Maandiko yanasema kumwambia maandiko akamchukua akamuinua katika mlima mrefu akamwambia angalia hii fahari yote ya Yerusalemu, angalia utajiri uko mikononi mwangu, ukinishujudia ukinitakupatia fahari yake nitakupatia utajiri wote, nitakupatia mavuta yote yaliyo hapa Yerusalemu. Bwana sababu sifa. Hakuwa na uhakika kwa maana alimwambia ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu. Haleluya. So hakuwa na uhakika shetani. Lakini maandiko nasema Yesu alipokuwa akaenda kwa maana shetani alipokuwa mbinguni, alipotelemshwa alikuwa na mamlaka. Mungu akaondoa mafuta yake
kwa shetani. Hakuomba mafuta yake. So alikuwa na madhara mengi. So na Yesu alivyoshuka kuzimu, Parusa boyo siva. Maana miamba ilipasuka, makaburi yakapasuka, Parusa boyo siva. Mimi ninaona biashara ya mtu ambaye imefungwa na mchawi. Ninaona biashara ya mtu ambaye ilifungwa na mpiga amri. Lakini siku hii ya leo kwa maana ameshashuka kuzimu, huyo mwamba Parusa boyo siva. Ninaona anapigana vita. Ninaona anakuangua ngwadita kuenda katika vita. Parusa boyo shida. So ushindi uko upande wa kwako Parusa boyo siva. Kwa maana wewe ni mawe kidogo, wewe ni hekalu la Bwana. Parusa boyo siva. Mimi sioni kama Mungu kwa maana mali nisomee pastor, nisomee Waefeso. Nisomee Waefeso 2. Waefeso 2. Nisomee Waefeso 2. Mstari wa 19. Basi tangu sasa nyinyi si waweni wala wapitaji. Bali nyinyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Endelea basa. Mmejengwa juu ya misingi wa mitume na manabii. Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Amen. Bwana sababu hii si wapitaji. Bwana sababu sifa. Ni pamoja na Bwana. Bwana sababu sifa. Sisi ni makao ya Bwana. Hallelujah. Sisi ni makao ya Bwana, enzi ya Bwana. Bwana sababu sisi ni enzi ya Bwana. Hallelujah. Bwana sababu sifa. Bwana ameshashusha mbingu yake, akaweka ndani yetu kwa maana ametuita hekalu la Bwana. Bwana sababu sifa. Hallelujah. So anasema ninyi si wenyeji. Hallelujah. Bwana sababu sifa. Anasema nimewajenga chini ya misingi ya manabii na mitume. Bwana sababu sifa. So huduma iliyo ndani yangu, uinjilisi ulio ndani wangu, ualimu ulio ndani, umejengwa chini ya mitume, chini ya mafuta ya utume, chini ya mafuta ya unabii. Bwana sababu sifa. Amen. Haleluya kanisa la Bwana. Naomba kanisomee Corinthians wa pili. Corinthians wa pili 6. Corinthians wa pili 6 na 19. Wakorintho wa pili, tumesoma Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa sita. Pili na ingine. Wafika 18. Wakorintho wa pili, 16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Amen. Bwana sababu sifa kanisa la Bwana. Yesu anasema kuna mambo tano gani kati ya hekalu na sanamu? Bwana sababu sifa. Haya ni mambo Yesu anaongea kwa wanafunzi. Bwana sababu sifa. Ni ujumbe Petro ameandika, maana tumesoma chapter wa Korintho wa kwanza 3:6. Bwana sababu ni barua aliandikia wa Korintho, kwa maana Petro aliwapenda sana, amerudi tena akaandika barua. Bwana sababu sifa. Kwa maana hii barua anaandika, anataka wasimame, anataka waelewe wao ni hekalu. Bwana sababu sifa. So hapa nawaambia kuna mambo tano gani kati ya Mungu na kati ya hekalu na kati ya sanamu. Bwana sababu sifa. Hizo vitu mbili hazina mapatano. Bwana sababu sifa. Hapa chini na sema hivi, nasema hiyo andiko, nitarudia tena andiko. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na katikati yao nitatembea. Bwana sababu sifa. So Mungu anasema nitakaa ndani yao na katikati yao nitapata kutembea. Bwana sababu sifa. Kutembea ni kwamba nikutangazia wale aliko, nikutangazia kwamba wale ambao wana COVID-19 uvonyaji wao. Bwana sababu sifa. Hiyo ndio kutembea kwa Bwana, kwa maana amekaa ndani yetu ili aongee uvonyaji. Bwana sababu sifa. Amekaa ndani yao, ndani yetu ili asema nimeshakwisha, kwa maana aliko kaburini ameshavikana vita. Bwana sababu sifa. So tumepewa siku ya leo, tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka, tumepewa funguo. Wewe corona, wewe usikie kwa sikio la Bwana. Bwana sababu sifa. Mungu ameshatumana. Haleluya. Mungu na akukemea wewe. Hautaua tena kijana. Wewe hautaua tena mtoto mchanga. Hautaua mzee, hautaua msichana wewe corona. Usikie neno la Bwana. Bwana sababu sifa. Haleluya. Hata wale walio katika mawadi hizi yetu ya Kenya, nimetangaza kwamba ninyi ufanyaji umewajilia. Bwana sababu sifa. Kwa maana Bwana ako ndani yetu na anasema nitatembea. Bwana na atembea mahali
ufufuko. Mpokee uponyaji, maana ameshasema ya kwamba imeshakwisha baada ya Pasaka. Ametangaza msalaba, imeshagogomewa pale msalabani. Hiyo corona, Bwana Yesu asifiwe. So ushindi kwa maana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi vita. First Peter chapter 2 verse 5. Utasoma kwa haraka. Pastor. Neno nasema hivi. Wacha tuanzie verse 4. Muendee yeye jiwe lililo hai. Lililokataliwa na wanadamu. Bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Wanasa boy Siva. Amina. Verse 5 nasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Wanasa boy Siva. Mumejengwa mwe nyumba ya roho. Wanasa boy Siva. Ninyi kama mawe yaliyo hai mumejengwa katika roho. Wanasaba usiva. Mambo ya rio ai sisi tuo ai. Bwana ameweka uhai ndani yangu. Bwana amekuweka uhai ndani yako. Sisi ni mawe yenye uhai. Wanasaba usiva. Haturudi tumalizie andiko nasema. Nyumba ya roho. Ukuhani takatifu. Mtoe dhabihu za roho. Wanasaba usiva. So kunahitajika kutolewa dhabihu za roho. Wanasaba usiva. Hallelujah. Wanasaba usiva. Mungu anahitaji sadaka tumtolee dhabihu za roho. Bwana Yesu abaye usiba. Hallelujah kanisa la Bwana. Ninaongea kuhusu hekalu la Bwana. Ninaongea kuhusu nyumba ya Bwana. Bwana Yesu abaye usiba. Tutaenda kusoma kitabu cha Hagai. Hagai chapter 2 verse 7. Tasoma andiko basi kitona. Hagai chapter 2 verse 7. Nami nitatikiza mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Nami nitaiyaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Endelea. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Amen. Kwa sababu si tutaanzia 6. Kama Bwana wa majeshi asema hivi. Bwana anasema hivi. Bwana wa majeshi asema hivi. Asema aje Bwana? Kwa sababu sifa. Amen kanisa la Bwana. Amen. Mala moja tena ni kitambo kidogo. Mm. Haleluya. Mala moja tena ni kitambo kidogo. Haleluya. Bwana anataka kufanya nini kuhusu injili yake? Bwana anataka kufanya nini kuhusu watu wake? Bwana sababu sifa. Kwa maana ni mala moja tena ni kitambo kidogo. Haleluya. Aiendi sana jambo hili, lakini ni kitambo kidogo. Tumemwona Bwana amepita duniani kitambo kidogo, kwa maana jambo hili linaenda kuondoka. Bwana sababu sifa. Anasema hivi Bwana, nami nitasitingisha hizo mbingu. Haleluya. Anasema nitasitingisha hizo mbingu. Eli wewe ambao ni mawe uliyejengwa juu ya mwamba. Bwana sababu sifa. Kwa maana Bwana anasema nitasitingisha mbingu. Haleluya. Bwana anapositingisha mbingu, wewe utakuwa wapi ambao hujaokoka? Bwana sababu sifa. Lakini sisi ambao tumeokoka, tumejengwa juu ya mwamba. Wakati Bwana anatingisha mbingu, wakati Bwana atatingisha dunia, wewe umesimama. Kwa maana umelala, umelalia mwamba mawe kidogo. Bwana sababu sifa. Amen. Bwana anasema hivi, kitambo kidogo nami nitasitingisha hizo mbingu na hii nchi na bahari na hii nchi kavu. Bwana sababu sifa. Tumeona hiyo hali imepitia hali ya corona, wimbo moja dunia nzima tunaimba wimbo moja. Bwana ndiye ametingisha mbingu. Bwana ndiye ametingisha nchi. Bwana ndiye ametingisha bahari. Watu wanaimba wote duniani wimbo mmoja. Bwana sababu sifa. Lakini suluhu imepatikana. Heli wewe umeokoka, heli wewe mawe kidogo. Ni kwa maana umejengwa juu ya mwamba. Bwana sababu sifa. Tutasoma hapo chini verse 7. Nami itatikisa taifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Nami nitazijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Bwana sababu sifa. Vitu vinavyotamani, yani mtu anapopata mali, watu wa dunia Bwana sababu anapopata mali, mtu anatamani anunue gari kubwa, anatamani ajenge maploti, anatamani ainuke, jina lake liinuke pakubwa. Bwana sababu sifa. Lakini Bwana anapositingisha mbingu, Bwana sababu sifa, mali yako itakuwa wapi? Bwana sababu sifa. Bwana anaongea kuhusu nyumba. Basi na nyumba hii ya mwisho ambayo ni mimi, na nyumba hii ambayo ni hekalu, Bwana anazungumza. Anasema nyumba hii yangu ya mwisho utukufu wako utakuwa mkubwa. Bwana sababu sifa. Hallelujah. Mimi naona mtu ambaye mweka biashara, biashara yako itakuwa na utukufu mkubwa kuliko mwanzo.
kwanu sababu msiba. Haleluya. Kuna wachungaji waliotangulia walitambia na utukufu wa Bwana. Lakini Bwana ametuma pia siku ya leo kwa maana asema Bwana wa majeshi, nyumba hii ya mwisho nitaijaza utukufu. Kwanu sababu msiba. Haleluya. Unaona nitazama unaona nisikiza. Umejaza yes. utukufu mkubwa na Bwana. Anaongea kuhusu nyumba hii ya mwisho. Yes. Sisi tu nyumba ya mwisho, sisi tu hekalu la mwisho. Limejengwa, limejazwa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Bwana ni mwingi. Haleluya. Yes. Kwanu sababu msiba. Amen kanisa la Bwana. Amen. Itasoma hapo. Anasema hivi verse 7. Nami nitaitingisha, nitarudia tena. Nami nitaitingisha mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mwana mataifa yote vitakuja. Nami nitajaza nyumba hii utukufu. Asema Bwana wa majeshi. Verse 8. Fedha ni mali yangu. Na dhahabu ni mali yangu. Asema Bwana wa majeshi. Amen. Bwana sababu asema. Haleluya. Vitu vinyapo tamaniwa. Haleluya. Watu wanapenda kujenga. Haleluya. Anasema fedha ni mali yangu. Bwana sababu asema. Haleluya. Bwana sababu hii nyumba ya mwisho itajazwa. Haleluya. Haleluya. Bwana sababu asema. Huenda ikawa siku ya leo ama siku njano ulikuwa kimwa Bwana ninaomba ufungue milango nipate fedha. Bwana atafungua hiyo mlango maana ametuambia nyumba hii ya mwisho itajaza utukufu mwingi. Bwana sababu asema. So Mungu ame Mungu ameongezea fedha, atatunjasia fedha. Bwana sababu sifa. Haleluya. Sio kama uliomba kuhusu dhahabu, unasema kwa maana ametuambia fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Bwana sababu sifa. Mimi sijui lipo wako kama uliwahi funga ama uliwahi omba kwa mwambia Bwana naomba uninjasie dhahabu. Kwa maana ametuambia nyumba hii ya mwisho hata dhahabu nitainjaza. Bwana sababu sifa. Utukufu wake wa nyumba hii ya mwisho, dhahabu nitainjaza dhahabu. Utukufu utakuwa mwingi. Haleluya. Kila mtu unayenitazama najua umekuwa kinua maombi, Bwana nisaidie nipate fedha. Bwana nataka nilipe nyumba. Utalipa nyumba, Bwana sababu sifa. Na hii itapita, Bwana sababu sifa. Lakini wewe ule mawe kidogo, anasema nitakujazia fedha ni mali yangu. Haleluya. Fedha ni mali yangu. Hiyo ambayo unaona haiwezekani nitakujazia. Wewe ulie nyumba hii ya mwisho. Haleluya. So mwanze kuomba madhahabu, Bwana sababu sifa. Haleluya. Mwanze kuomba dhahabu nakati hizi za mwisho kwa maana anasema nitanjaza hata dhahabu kwa hii nyumba. Bwana sababu sifa. Wewe umeokoka haujawahi simama siku moja kama Bwana ninaomba kwa njaza nyumba yangu na dhahabu. Kwa maana dhahabu siko, lakini hakuna mtu amesimama akaitisha. Wakati Bwana anatuambia nyumba hii ya mwisho hata dhahabu nitanjaza. Anza kusimama mwanze kuomba dhahabu kwa maana siko nyingi. Bwana anashangaa na hizi itapelekea kina nani? Anasema hizi dhahabu ni sawa watu au hii nyumba ya mwisho. Hii nyumba itajaza na utukufu mwingi kuliko nyumba ya awali. Bwana sababu sifa. Amen kanisa la Bwana. Bwana anasemaje? Anasema basi fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Asema Bwana wa majeshi. Imagine hapo mbele anasema amesema itastingisha mbingu na nchi, bahari na nchi. Asema Bwana wa majeshi. Hapa anasema ndio anataka amshikishe Bwana. Anataka ninyi mshike Bwana kila anaongea. Kwa maana amerudia tena. Mimi asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana sababu sifa. Verse 9, utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Bwana amerudia tena. Verse 9, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Asema Bwana wa majeshi. Bwana sababu sifa. Leo tumeona fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kumaanisha Bwana katika nyumba hii anataka kuweka, anataka kujaza dhahabu. Bwana sababu sifa. Kuna watu waliotangulia wajaona dhahabu. Kuna watu waliotangulia na wameokoka, wamesimama na Mungu. Haleluya. Wamepita maisha ambayo ni ya kung'ang'ana, Bwana sababu sifa. Lakini Mungu ameongea na nyumba hii ya mwisho ambayo ni hekalu la hii la mwisho. Anataka kujaza dhahabu mpaka asema Bwana wa majeshi. Mimi nimesema hayo. Bwana sababu sifa. Utukufu utakuwa mwingi. Bwana sababu sifa. Na malisia andiko la Bwana. Asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani. Asema Bwana wa majeshi. Amen. Haleluya. Na katika mahali hapa nyinyi mtapewa amani. Amen. Haleluya. Nyumba zenu zitakuwa na amani. Yes. Haleluya. Nyinyi mlio na ndoa, utukufu wa Bwana wa mwisho atawajalia kwa nyumba zenu. Bwana Yesu apoe sifa. Watoto wenu watajaliwa na utukufu wa mwisho. Bwana Yesu apoe sifa. Makazi yenu yatajaliwa na utukufu wa mwisho. Biashara zitajaliwa na utukufu wa mwisho. Maana asema Bwana wa majeshi amenena haya. Bwana sababu sifa. Haleluya kanisa la Bwana. Unaweza kuwa umenitazama na kwa maana nilikuwa naongea kuhusu wale ambao ni nyumba ya Bwana. Bwana sababu sifa. Haleluya. Tumeona Bwana sisi anatutetea sisi kwa tumesimama upande wa Bwana. Sisi tumejengwa na Bwana. Bwana sababu sifa. Sisi ni mawe kidogo ambao tumekalia mwamba. Bwana sababu sifa. Kumaanisha tuko upande wa Bwana. Bwana sababu sifa. Amen. Kanisa la Bwana. Haleluya. Siku ya leo watu wameongopa corona.
lakini sisi hatuna ovu kanisa la Bwana. Watumishi wa Bwana sisi hatuna ovu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoma aliyetuita ako upande wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyetujenga ako upande wetu. Ameshatupa mamlaka Bwana Yesu apewe sifa. Tumeshapewa funguo za kuzimu. Funguo za mauti, funguo za malango ya kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe utafungua kile kilifungwa na kina mababu wasiendelee Bwana Yesu apewe sifa. Wewe utakifungua Bwana Yesu apewe sifa. Wewe uende kao njaokoka. Lakini siku ya leo Bwana anataka aungane pamoja na sisi ili unjengwe pamoja na sisi ili ushiriki utukufu wa mwisho pamoja na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana sisi tumeshashiriki, Bwana atatuongezea ushirika wa utukufu wa mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamwalika kuhani. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unayenitazama, ningependa umesikia neno la Bwana. Umejioji wewe. Bwana anakuangalia wewe. Angalia corona imeua watu. Mungu amelinda wale walio upande wa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Musa aliwaambia wana wa Israeli, kuna malaika atapita usiku. Chukueni mwana kondoo mchanga wa mwaka mmoja, mkachinje. Mule nyama yake. Na msiwe kwa sufuria. Mweke juu ya mango, juu ya makaa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile damu kaipaka kwenye miimo ya milango. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna malaika atapita usiku. Na yule malaika atakapoona ile damu, ile nyumba itaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tumeokoka ni kwa maana kuna alama ya damu. Yesu ameiweka katika miimo ya roho zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa maana Mungu ameweka makao yake ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. So wewe unayenitazama, Mungu anataka kuokoa nafsi yako. Sema Bwana Yesu, naja mbele yako. Naja mbele yako. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba Yesu. Ninakuomba Yesu. Siku hii ya leo. Siku hii ya leo. Uokoe moyo wangu. Uokoe moyo wangu. Uokoe nafsi yangu. Uokoe nafsi. Walionikosea. Walionikosea. Nimewasamehe. Nimewasamehe. Siku hii ya leo. Siku hii ya leo. Niondolee magonjwa. Niondolee magonjwa. Andika jina langu. Andika jina langu. Kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo. Umekuwa Bwana. Umekuwa Bwana. Na Mwokozi. Na Mwokozi. Wa maisha yangu. Sio wewe tumeshiriki pamoja. Sisi tumejengwa na Bwana pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. So chukua hatua, uchukue neno la wokovu na Bwana atakujenga. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa yote na mapigo ya mashetani tunayaondoa juu ya maisha yenu. Enyi mashetani mnaojiita COVID-19, ninawaua kwa jina la Yesu. Malaika wa upanga akapite sasa, akakate miungu ya magonjwa, akakate laana, akavunje misingi ya udhalimu. Nimeombea maisha yako. Wewe unaenda kumuona Mungu, miujiza na ishara zinaenda kutendeka. Madhabahu yaliyokupinga, madhabahu ya baba zako, madhabahu ya miungu ya kwenu, ipanda za misingi ya laana zinavujika kwa jina la Yesu. Mungu aliyemwambia Gideoni, enda ukaweze kuvunja madhabahu ya miungu ya baba zenu, leo kwa jina la Yesu, kila madhabahu ya mila, madhabahu ya miungu ya kale, madhabahu ya laana, ninaivunja, ninaiangamiza. Haitakalia ndoa yako, haitakalia biashara yako, haitakalia watoto wako, haitakalia maisha yako. Ramashakabaganda, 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 ramayando babosha, endebosha, ribabosha. I declare the Holy Spirit of God. Roho wa Bwana anakujaza mahali popote ulipo. Ninaona Roho wa Jehova, maana Yesu yuko kaburini. Roho anakujaza, Roho anakujaza ukapate kushinda mapigo yote ya adui. Roho anakujaza ukapate kushinda miungu ya udhalimu, miungu ya ubaya. Musa alimwambia Haruni ya kwamba chukue chetezo na kaweke moto, hakafanyie Mungu kafara, hasimame katikati ya wafu na wale walio hai, na katangaze uzima. Leo kwa mamlaka ya Yeshua Mesia, leo kwa mamlaka ya Elohim of Life, leo kwa mamlaka ya Yeshua Mesia, ninasimama katikati
fitina, na wale walio karibu na kufa, na wale wajafetiwa, ninaomba Bwana, simamisha pigo, simamisha pigo, simamisha pigo, simamisha pigo, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, mshukuru Mungu mahali ulipo, maana Mungu ametenda. Mshukuru Mungu mahali ulipo, maana ishara na maajabu simeonekana. Asante Bwana Yesu. Msikilizaji wangu, Mungu akubariki. Umelisikia neno la Bwana ya kwamba sisi ni hekalu la Mungu. Hekalu haliwezi wawa, hekalu haliwezi vamiwa, hekalu haliwezi haribiwa. Bwana atakupigania. Amesema mwenye ataharibu hekalu, naye Bwana atamwangamiza. Atakaye haribu hekalu, naye Jehova Mungu wako akamwangamize. Kwa kuwa mwili wako ni hekalu, mwenye atakupinga, Mungu atampinga. Kwa jina la Yesu, naomba na kuamini. Shalom, shalom. Mungu awabariki Kenya na dunia nzima. In Jesus name. Mimi ni wenu mchungaji Askofu Timothy Mwaniki wa kanisa la Christ Lion of Judah Embassy Pipeline. God bless you. Amen.